futi pale. Akina mama wapatao 200 kutoka eneo la 46 Kajiado ya kati wamenufaika na mbuzi pamoja na kuku ambao watawasaidia kujikimu kimaisha. Kulingana mkurugenzi wa shirika la Action Aid Joshua Ndula, hatua hiyo imechukuliwa kufuatia hali ngumu iliyoshuhudiwa wakati wa kipindi kilichopita cha kiangazi kikali. Walionufaika kwenye mradi huo wameshauriwa kutouza mbuzi na kuku hao na badala yake wawafuge ili wazaane na kuinua uchumi wao. Makofi kwa kuleti bayono mama anikuta leila bona mama nashiba sugara mama nyingine akuna kurudi bado naona hapo kisanga tuliona tumfanyie hii mrandi ya kuleta maziwa hizi mbuzi za maziwa na kuku. Tumeleta mbuzi 100 na kuku tumeleta 250. Now, tunaangalia kwamba sasa hizi wakienda waziuze na zile jana takikana watakuwaweza kupata maziwa. Siku ya leo tumeweza kununua mbuzi ambayo tunataka kupatia wamama ambao wananyonyesha ambao wameathirika na kiangazi. Kulingana na climate change imesumbua. Saa hii hawa wamama wanakosa hata maziwa ya kupatia watoto. Na ndio maana tumeona tununue mbuzi kuwapatie wapate maziwa ya kupatia watoto. Government of Kajiado, Governor of Kajiado County, Joseph Olelengu, has come up with a vision of modulated pastoralism that is targeting at changing the pastoralism to keep improved breeds of livestock for business and for milk production. Viongozi wa matabaka mbalimbali kaunti ya Lamu wanaendelea kuweka mikakati ya kukabiliana na visa vya mashambulizi ya kigaidi na madhara ambayo yanasababishwa na mashambulizi.